wanna love you, honey, and treat you well. I wanna love you and treat you well. Oh, banga, this is love, this is love. And I'm feeling banga, papa. Aye. This is love, this is love. And I'm feeling papa. Aye, come here, talk. Aye. Hi, yes, I know, yes, I know now. Yes, sasa naenda. Eh? Naenda sai. Oh, naenda? Eh. Oh, sasa, nilikuwa nakulisa tu namna hii. Sasa, ukienda namna hivyo, na pesa ya chakula iko namna gani? Eh? Unachekanga nini? Ndio kuulia. Kinshina. Mbebe visi, ni mimi nimekuoa ni wewe umenioa? Sini wewe ndio umenioa? Sini mimi ndio nimekuoa? Hebu nikuulize tangu lini mwanamke akaletea bwana yake sakura? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Leka kuhusu kumaleka. Leka kuhusu kumapasi. Hata umesimu hii tumbo yako. Wewe wacha bwana. Pasi, okay, kama pasi hakuna ya chakula pasi unipatie pasi hata nini pasi ya sikara. Ya sikara. Nikuulize wewe ni kazi gani unafanyanga kwa hii nyumba? Sina fanya. Bana, hii ni kazi gani unafanyanga kwa hii nyumba? Kawira sina fanyanga kazi ya kutafuta kazi chamani, Kawira. Oh. Sasa, is it my fault that you're not a cast? Is it my fault? Si, is it my fault? Wewe unapenda kelele sana wewe. Ah. Sio mambo na kelele. Nikuona niko na mtu wao. Nikuona niko na mtu wao. Aye kwa nyumba. Wewe kama una kasi uende. Kawira, yani una are you serious unaniacha namna hivi? Yes, I am serious. Are you serious? What's my back? Okay, sawa, utakucha chioni. Utakucha chioni. Sawa tu. Mama mekani hata pesa ya chakula kwa nyumba. Hii inaendanga namna. Si awache hiyo kasi pasi. Hata naweza mfuata hata huko hata mimi ala. Wanyapa. Sini kwa hapa kwani ni mbaya. Ndiye. Ndio ndio. Kumbe hata unanijua jina eh. Ndio niliambiwa. Fido me. Nilikuwa naulisa na mna hivi. Na huku ni mbali kweli. Nilikuwa naulisa na mna hivi. Hapa ndio nani anafanyia kazi? Nani? Mama nani? Mama mtoto yangu. Mtoto yako, Mama Oscar. Ni Mama Oscar. Ndi hata mjui jina sahi. Ah, si hati, si mjui, si anaita nini? Mama Oscar. Pipi ya Kawira. Oh, Kawira makwa. Makwa, pipi kwa ya Kawira. Ah, ya kwa hapa. Hata unakuja kutafuta kasi? Si mimi. Unakuja umechelewa bwana. Mimi nilikuwa natafuta kasi, lakini sasa hii kasi tena ndio natafuta hii kasi pato. Oh, yani? Kasi, unafanya kasi ya kutafuta kasi. Ya kutafuta kasi. Sasa kasi, umepata. Hey. Lakini sasa utakuja mpaka kesho. Kuna mawe inakuja utakuwa unapandisha kutoka pale nje unaleta mpaka hapa third floor. Wewe msee unachisikia kweli vile unaongea lakini. No, si ni kasi umesema unatafuta. Si ndio? Sasa mambo ya mawe unaniambia ni pepe mawe. What's wrong with you? Nini na hii ni mwili ya kupepa mawe? Hata ukiona. Acha mchezo kwani. Uwezi pepa mawe? Grow up masii. Acha mchezo kwani. Nani? Tena kwetu mimi ndio last one. Last one ni wapi ulisikia last one anapepa mawe? Acha mchezo kwani. Acha. Hii ni kasi ya okay. Yes, ya people ya mabibi wafanye. Mabibi wafanye. Si ndio? Okay. Wewe unacheza. Mama Oscar. Kawira. Acha kwani. Uko pande gani? Niko hii sign. Ndio nilikuwa na. Mama Oscar. Kumbo likuwa hapa. Nilikuwa moja tu karibia tu bwana hapa. Nyamasa tu sasa pipi yangu amekuja wewe nyamasa wacha niongee na pipi yangu. Mama Oscar, fanya namna hivi. Maji simesaluka. Sasa nilikuwa nakuchia pesa ya unga ndio nichimbie. Wewe ukitoka kazi mimi nilikuwa nakuja nilikuwa nimekupikia chakula ukali huko mami please. Unipatie. Yaani umekuja hapa kasini kuniaibisha kwa mbosi wangu akiroje rokodheruka. Maji imechamuka mami. Sasa ndio sababu nakwambia unipatie hiyo pesa ya unga. Ndio wewe ukikuja upate ukali ikiwa tayari. Ndio kulia hata hauna aibu. Kwa nini? Hayo matamusi yako hata hauna aibu. Mzee hii ni homa fair. Yaani boy sound katikati ya boy sound na ngao sound ile ni nani anafaa kuwa kwa kasi ya mjengo? Hata aibu hauna. Basi unajua kwetu mimi ndio last boy. Naona niambia nianze kununini ku. Hata mimi kwetu ndio last boy. Na bando ninang'ana. Kawira fanya kasi bwana. Na nimeolewa. Kolei kasi. Na hata mimi nauliza tu swali. Hata sijalipwa. Kwani mlibadilishana roles? Ujalipwa? Hata sijalipwa. Mzee nimekuambia this is a homa fair wachana na sisi tuongee.
niongee mambo ya nyumbani. Na umeleta nyumbani hapa aje? Si umeleta hapa kwangu kwa sasa. Utalipwa. Mzee. Tunalipangwa jioni. Nani anakulipanga? Mimi ndio nalipa. Oh, mzee, fanya namna hivi. Mzee mimi ni baba yako. Usiongee mbaya kwa sababu hata mimi naweza ongea mbaya. Ongea mbaya mtu kama mtu nalishwa ndani ya nyumba. Sikisa mzee. Ona ndio wewe acha. Fanya yes. Namna sasa nitakasirika. Fanya namna hivi. Mlipe hiyo pesa nusu na hiyo nyingine nusu akuwa anafanya kazi na mimi maji imechamuka huko pale. Oh, you are wasting my time. Nikupatie 300. Yes. Si unalipa 600. Eh, niwe niwekelee hiyo hiyo ukali. Na mimi ni baki nikijasiria hata aibu hauna. Mwema ngoto wako. Mwema ngoto wako. Makwata. Tumia burangata. Mimi hata let me tell you, unaibisha wanaume. You are actually a disappointment. Wewe unaongea namna gani? Very disgusting. Wewe toka pana, enda huko pana. Kwa sound wa ina. Na ujue hii pesa naitisa ataenda apike, akule na arale. Huyu. Kazi yako ni kulala. Si ndio kwani hata nikilala kuna upayakani na mimi tayari kazi yangu nafanyanga. Si tuko na watoto sasa. Kazi gani? Kwa watoto sasa sio kazi. Watoto tawa wa sasa sio kazi. Wacha mchezo mama. Unaongea mambo ya watoto. Si ndio? Na watoto wenyewe haufanyi kazi ulize. Hata mwingine yuko njiani. You are a disgrace. To men. Aenda. Shukurika na mambo yako, nyumba yako, nyumba yako. Wewe unatafuta mwanaume. Wewe aenda. Not a man. Wewe mlipe hiyo pesa nusu. Mlipe hiyo pesa nusu. Hakuna pesa kalipwa. Kuongea hivyo wewe. Kawira, lakini wari ubole posi ya. Wa kwema ngoda. Na ndio ugonu kwa mnyo ndo kiri ya ngugi. Na ndio leona daga mpango meka ere. Sindi wari umwea. Kule mangondo wako nziku kutea kapwana. Ukali. Sunge kaa nyumbani ungoje mangondo huko. Kawira, rudi kazi. Wewe yes, sasa hata ni rundi. Wewe na wewe gunia aenda kwa nyumba. Hata wewe ni gunia mlipe pesa yake mimi niende nikapike chakula huko nini wewe. Hata fadhali Kawira ungeolewa na karai huyu unaogea. Na usinitusi. Nini? Au usinitusi. Otadu. Usinitusi mzee. Nani? Hawa unachesa na mimi wewe. Mtu mimi. Kasi yako ni kushinda umelala. Unafikiri mimi nakuogopa? Msausi. I'm not mimi kuogopa. Usinitusi. Usinitusi nani? Takukonga. Eh, kuja nikuonyeshe vile mambo inaenda. Waenda. Nikuonyeshe. Waenda msee pweke. Wewe sasa ndio msee pwege au panyikas. You are a disgrace to men.